Hii sasa hii mchele hii ni ya watu tano. Njemeli mwiligi kutoka kambi ya Sheke. Kwa hivyo tumetoka mbani tulipigua simu, tukaitwa na watu ya agriculture kwa sababu ya kupewa mshahara hii, kwa sababu mshahara hii si ile ya kupata na maji, sasa ni mshahara ya mvua. Hili sasa wakati tunapopanda hii tunapanda sasa kama demonstration chambers, hili tuweze kujua ya kwamba kama ikiwa inakuwa mzuri sasa tuwe watu watapewa hiyo mshahara ili waweze kupanda huko, kwa sababu kila mahali unajua ninajaribu, mnajaribu kila kitu ili tuweze kuona bila tutajifaidi na kila kitu huko. Huko tumepewa hili tuweze tuende tukapande, tumepewa kama watu. Hii mchele hii, naona hii ni kilo kama kilo 60. Yote ni kwa sababu kakunia ni kilo 10-10. Kuya tunapewa, tuende tujaribu tuone kama kwa sababu hakuna siku ingine mchele inapandwa ndani Isiolo ya kuongojea mbua. Sasa kwa sababu mbua iko kali, mbua inanyesha, ndio tunasema wache tuchukue tujaribu kama itakuwa mzuri, tuendelee na kupanda. Kwa sababu ikikuwa mzuri, matumaini yangu ni ikuwe mzuri, nipate pesa kutoka kwa